Wa mzee kakujonga? Vipi? Njoo mwanangu. Kijana wako. Leo bwana. Sijui nikwambie, lakini mimi naomba tu unisamehe kwa sababu kila siku nikija hapa na kuja naleta vitu vingine mbovu. Ndio, chama. Leo nataka unipeleke Kongo baba. Nikupeleke Kongo? Baba. Nataka leo unipeleke Kongo. Wewe bwana una mafumbo ya kitu bwana. Wewe tanua na jangani Kongo mimi. Mafumbo gani babu, mimi nataka vumbi. Kianzi kabisa. Yaani mimi kaya bangi nibushi mkongo mimi. Makamu haya ni ya mkongo mimi. Wewe kumbe mwacha mara nyingine ubongo wako huko vizuri. Wewe makamu hayo mpaka upige mkongo kwa ushirika. Acha wewe. Ndio maana mimi nibikiwa nyinyi. Wewe mwenyewe bunda ndio kupa mjanja mimi.